Akaniandika, haya tuoane. Mimi naandika, mimi Margaret Muthoni, nimekuoa wewe fulani fulani, sitakuacha hadi kufa. Nikasaini. Baada ya kumaliza tu kusaini tu, alivuruta ile karatasi, akaniambia sikutaki tena. Nikamuuliza, kwani nimekufanyia nini? Mara nikiamuka nakuta nimekatakatwa kila mahali. Mimi msichana wangu wa kazi tumekatakatwa, tumewekwa X. Msichana wangu mpaka tukawa tunaogopa ni nini. Yani vitu una bleed na ni uchungu. Bleed, unaona umekatwa X tu, umekararua X. For 13 years, Margaret Muthoni has been in Netherlands, but she says she has nothing to show for it. Reason, she signed a contract with a person who she claims initiated her into devil worshipping. And today she's pleading with the public to help her free herself from that bondage and live a normal life as a normal human being. Welcome to the show. Naitwa Margaret Muthoni. Nimezaliwa Murang'a, kwetu ni Murang'a. Place inaitwa Kamahua. Huko ndiko ulisomea na kuendelea? Huko ndio nilisomea. Nilifika class 8. Halafu mamangu akaja akaaga. Sasa kuanzia hapo ni hustling life, ikabidi nianze tu kutafuta maisha, sikuendelea. Nilikuwa na dadangu, alikuwa anaishi Coast. Yeye ndiye aliniita huko. Sasa dadako mkubwa? Ndiye aliniita Coast na ndio nilijikuta Coast. Nikawa nakaa huko, tunaishi na yeye, ndio nikaanza kufanya vibarua tu. Nikawa nafanya kazi ya bar, waitress. Ndio sina masomo mengi. Sasa hapo ndio story inaanzia. Nini ilifanyika wakati huo? Mimi wakati huo nilikuwa na serve waiter, alafu kukaa kuna kijana akawa anakuja pale kwetu. Alikuja ameshika mzinga hivi na ingine hivi dry, anazikunywa hivi tututu kwa pamoja. Tunamuuliza, aje, kwani unataka kujiua? Unakunywa kama mtu ako na stress, unataka kujiua, kwani una nini? Alitujibu, aje, wajua pombe haifichangi. Ati yule mwanamke alikuwa anashikia dawa Pemba, dawa zake zimeisha nguvu. So ndio kitu ina stress. Ndio maana anakunywa hivyo. Na sisi juu hatukuwa jihusisha na mambo za kishirikina, hatujui mambo ya waganga, tulicheka tu. Tukamuuliza, unashikia mwanamke dawa? Kijana mzuri na wasichana ni wengi. Sasa tulichukulia tu ni utani, hatukujua. Sasa hapo yule kijana akaanza kukujaga hapo kazini kwetu. Akaja tukaanza kuzoeana kibeste, ili unaweza make chali beste yako. Mimi nikaanza kukua beste yake. Ninaenda na anamnunulia tufegi. Yaani akiwa anataka kitu namfanyia tu ile kibesti. Siku moja akaniuliza, aje huyu jamaa, Muso, chali yako ni nani? Nikamwambia chali yangu ni nani? Mimi nikamwambia nampenda sana, sitakagi kumkosa. Yaani nilikuwa nimezoeana na yeye mpaka na open up. Akaniambia, mimi nikapata mtu atanipenda hivyo, nitafurahi sana. Hivyo ndio aliniambia. Sasa mimi nikamwambia utapata, si bona mademu ni wengi. Sikujua target ilikuwa ni mimi. Ndio ametagetia sasa. Tukaendelea kuwa best. Nikaanza kujikuta sasa mapenzi imebadilika, ubeste imebadilika, imekuwa sasa ni mapenzi. Yaani nikimuona ukijana, namuona mzuri, naanza kuvutio tu na yeye tu pole pole. Alafu huku huyu kijana mwingine nikaanza kumchukia. Tukaanza kupigananga, tukapigana vita. Mpaka nikampasua hapa hivi huyo chali. Nikampasua kichwa, simtaki kabisa.
Ndio nikaanzisha urafiki na huyu kijana. Alifanya vitu haraka haraka hivyo, venye nimeanza kumwambia nimemnoki, nimempenda, akaja nikahama kwenye nilikuwa naishi na John, nikahama nikaenda kuishi ploti ingine. Akaja akachungulia kwenye nimehama, sijui kwa nini anafanya hizi vitu zote. Akaja akaona mpaka nyumba yenye nimechukua, akananyemelea. Alafu nikiwa kazini siku moja akanipokonya funguo. Huyu sasa. Akanipokonya funguo, akaenda kwangu. Nikamkuta amelala. Na mimi sasa nasikia mapenzi imezidi, hata naenda kumchukulia chakula akule, mimi nilale njaa. Ni ile ninampenda tu kabisa. Nikanunua lakini nilikuwa namuogopa. Nilikuwa na kifia kingine, nikikumbuka vile alikuwa nakunywa. Mimi kwa akili yangu iliniambia aje, labda kuna ukimwi. Siku hiyo ya madawa ya uchawi sikuchukulia kwa sababu sikuwa tujui hizo vitu. Sasa nililala kwa kiti na yeye akalala kwa kitanda. Niambia, Mso, mbona uji kulala? Na muogopa. Ina imagine ile ulevi alikuwa nakunywa, naogopa. Nikamwambia mimi niko sawa. Halafu niliamuka tu nikamfuata nikalala. Kini ile kini nasikia kiuoga kingine, sijui ni kiuoga gani. Niambia lala, tukalala. Pole pole. Sasa mimi wakati wa kwanza kupendana niko na ile fia, nikamwambia mimi sikujui, lazima twende tukapimwe. Mimi akili yangu ilikuwa inaniambia virusi tu. Ni wakati huo ndio ukimwi ilikuwa tu mingi. Na alikubali. Following day tulilala hiyo siku, following day tukapimwa, tuko sawa. Haya, mapenzi kuanzia hapo, mapenzi. Yani kila nikimwona ule mvulana nasikia tu mapenzi. Si nikaja nikashika mimba. Muda usio mrefu. Na John ule mwingine tuliachana. Kushika mimba. Nikaanza kubadilika mwili. Nilikuwa msichana mdogo. Kunona. Kunenepa tu ghafla. Watu wananiambia, kwani siku hizi fulani anakulisha nini? Mbona umekuwa mrembo hivyo? Kumbe niko na mimba na sijui. Nilipoenda kujiangalia, naona tu siku zangu ni kama nimerukisha, ni kama nikaenda kupima, kuangalia niko na mimba ya miezi 3. Ndio shoku ikanipiga. Mimi ndio breadwinner kwa hii nyumba na kazi yangu ya waiter. Naona nyumba ni mimi nalipa, unaelewa, na bado huyu chali ninamketia. Na huyu ni mtoto tena. Hiyo stress nikaona haki na hii shida zote hii sitaweza haki. Itabidi vipi? Mimi nilipiga mahesabu za haraka sana. Nilikuwa na sistangu huyo waliyenitoa nyumbani. Alikuwa naye pia kuna bwanake wa kizungu. Na walikuwa wanaishi Shanzu. Nikapigia dadangu simu, nikafikiria nitamdanganya kitu. Nikaenda nikapanga na daktari huko, nikamwambia niko mgonjwa. Ambia dadangu mimi ninaumwa. Mwambie hivi na hivi, juu akija akinipata hapa atatoa pesa. Na hivyo ndivyo tulifanya. Hiyo pesa ya kuflash hii kitu itoke. Ndio ilibidi ifanyike. Nilipoenda huko hosi, hiyo kitu haikutoka. Nikaenda nyumbani nikagonjeka, lakini bahati ya siku ya 3 ilitoka hiyo kitu. Sasa tena yule kijana akarudi. Ameshajua vile umefanya. Akawa anakunywa akisema nimeua mtoto wake. Na yeye nasikia yeye ndiye alinikataa. Sikamuuliza, si wewe ndio ulisema hutaki. Sasa mimi nilikuwa nifanye nini? Sikuwa na option. Na maisha hii duni mimi sikuwa tayari. Kijana akawa ananyemelea tena. Nikaanza tena kusikia mapenzi tena kwake. Nikaanza kusikia bado namtaka, bado nampenda tu, siwezi. Unaona? Lakini sasa raundi ya pili nilikuwa mjanja hapo, nikajua sitaingia kwa Manake sitaki hii kitu ikuwe ni mazoea.
Nikajipanga venye nilijipanga, si unajua kuna hizi vitu za mama. Sasa ndio nikajipanga, tukaendelea. Tukakaa kidogo, mapenzi kazidi. Siku moja akawa ananiuliza maswali. Anakuja kazini, ananiuliza, "Mso, ungependa nikuoe?" Na mimi sijui kwa nini namuuliza kwa nini. Namwambia sina kupendaga, si unajua. Lakini hapo mbele alikuwa ananiambia alikuwa na msichana na wakazaa mtoto, lakini waliachana, alikuwa wamekosana, amemwacha Nairobi. Nikamwambia kama huku muoa ule msichana ambaye mmezaa na yeye na ako na mtoto wako, hata mimi sioni venye unaweza nioa. So siwezi kusema ndio au la. Ni hilo swali ningo. Kumbe kijana ananisoma tu. Sasa kijana alikuja. Kijana mapenzi imezidi. Akaja akaniambia tuoane. Mapenzi sijui amenifanyaje akili, akaniambia tuoane. Mimi nafikiri tunaoana tu. Kumbe tuoana ya maagano. Na sikuwahi jua watu hawafanyangi maagano na vitu kama hizo. Ulifanya nini haswa? Sasa akakuja na kalamu na karatasi na kwa meza kwa nyumba. Tuko mimi na yeye na best friend wake, tuko watatu kwa kiti. Kaniambia nataka nikuoe. Mimi ni mjinga sijui. Akaniandika haya, tuoane. Mimi naandika, mimi Margaret Muthoni, nimekuoa wewe fulani, sitakuacha hadi kufa, nikasaini. Yule kijana alivuruta, baada ya kumaliza tu kusaini tu, alivuruta ile karatasi, akaniambia sikutaki tena. Nikamuuliza, kwani nimekufanyia nini? Nimefanya nini? Yani niliumia juu, yani vile nilikuwa nampendaga huyo kijana, sikuamini anaweza nibadilikia ghafla hivyo. Nililia mpaka nikawa nakunywa pombe ya kujiua. Unaona? Kidogo sijui alienda wapi huyu kijana. Sijui alienda wapi. Baada kama siku 3 alitoroka. Kurudi, alirudi na kioo na mdoli. Hazin doli. Bear, teddy bear. Teddy bear. Akaja akanikabidhi. Nikamwambia sasa hizi ni za nini, na uliniambia unitaki. Ni za nini? Alitoroka nyumbani siku ngapi? 3. Tena ile mapenzi karudi tena. Sio siku tukalala. Hapo ndio vituko vilianza. Mimi kama tumelala, naanza kuota. Nilikuwa siotangi. Naanza kuota, nikaota huyu kijana namuona na bibi ingine kwa ndoto, na huku najiona na mzungu. Kajiuliza, mzungu atatoka wapi? Ni kitu hata sijawahi fikiria. Mzungu atatoka wapi? Nikalala, nikaamka, nikamwambia, fulani, mimi nimeanza kukua na mandoto za ajabu na mimi siotangi. Akaniambia, wewe msolala. Mimi nikalala tena. Ile ndoto ikajirejelea. Nikasema hapana. Kukakucha. Kijana alikuja akapata kazi nzuri sana, kaandikwa kazi. Sasa na mimi alipoandikwa kazi, kijana alianza kubadilika. Kaanza kulala nje na wasichana. Nakuja naitwa, njoo mpate fulani wako anapigwa na mwanamke. Walichukua mwanamke, wamelala, amekataa kumlipa. Si pesa zimeanza kuingia. Imagine venye nikijua nimesota na uchali. Alafu ananifanyia hivyo. Sasa nilikuanga na uchungu. Sasa mimi namkuta, wajua nikimkuta ananiambiaje? Hivyo ndivyo nakuanga, ni pesa ilikuwa inanikosea. Mimi nikisikia hivyo, yani namutandika na hasira. Nilikuwa namchapa huyo mtu, namupiga vita. Nilikuwa sijui nguvu za kiume za kupiga wanaume hata nilitoanga wapi yake. Yani uchungu, yani siamini. Sasa akawa sasa haji kwangu, ameanza pole anajitoa. Sasa mimi nikawa naumia tu. Sasa ndio baadaye nilikuja
wazungu wakawa wamekuja wazungu wawili. Sio kwa mimi nilikuwa nimeonyeshwa mzungu, wakaja wazungu wawili. Wazungu walipokuja wakaja wanapita hapo kazini ninafanya. Mimi nikaambia rafiki yangu, situtongoze hawa wazungu. Yaani ile nilikuwa nimeumizwa, sitaki Mwafrika tena. Unaelewa? Niko desperate. Sitaki Mwafrika tena. Wacha nijaribu huyu wazungu, sitaki tena Waafrika. Hiyo kuumizwa siwezi tena. Sasa mimi wazungu walikuja wawili. Walipokuja wanapita tu, mimi nikaita mmoja. Nikawaita tu, nawaambia karibuni, tunauza foods and nini drinks. Juu hii ilikuwa ni bar na restaurant. Wazungu walikaa chini na tukawasafu. Tulipo wasafu wale wazungu tukakaa nao mpaka late hours. Ule mzee wazungu akatobea kila mtu achague mwenye anapenda. Sasa mimi na mwenzangu tulikuwa tunang'ang'ania mzungu mzee kwa sababu tunasikianga wazee ndio wako na pesa. Sasa sisi wale tunataka huyu babu, hatutaki huyu kijana. Huyu kijana ndiye mimi niliishia kuchukua. Sasa ule rafiki yangu alitangulia kumshika ule mzee. Mimi nikamshika ule kijana. Ule mzee alishikanisha kile kimeendelea. Sasa ndio alituambia, ule mzee alituambia aje, nimeona ile kitu mnafanya lakini don't judge book. Let's go. Akatuambia hivyo mmefanya, mimi ndio nimemwandika huyu mzee. Ndio mzungu alianza kunipenda. Paka akakuja tukaondoka na yeye kwangu, tukaenda tukalala. First night ni mzungu yani anajipenda, ni si wale careless, ni mtu anajiheshimu. Tukalala first night, haitukufanya kitu. Second hivyo na mpira hivyo mpaka tukaja kuacceptiana, kupima nini. Sasa ndio hivyo mapenzi ikakuwa moto. Yule mzungu ananiambia, I don't know what you have done to me. Margaret, what have you done to me? Umeniroga. Mimi namwambia I've done nothing. Mzungu nakwambia kienda Ulaya hatulii. Anakuja. Sasa venye mzungu kabla aondoke hapa, yule kijana, yule ex, akaja. Mzungu aliniachia shilingi 10,000. Akaniambia aje, nenda ufungue account. Mimi sijaishika 10,000 tangu nizaliwe. Hiyo ni pesa kubwa kusema ule ukweli, unaelewa. Aliniambia nifungue account. Ni kweli nilienda nikafungua account. Lakini kabla nifungue, ule shetani akaja, ule kijana. Sijui alitokana na wapi. Akaja akaniomba shilingi 500. Kwa 10,000 aliniomba 500. Nikampa. Nikasema huyu tumesota na yeye, wacha tu akule hiyo, nimsaidie juu ameniambia. Unasikia bibi alikujaga, huyu msichana nilikuwa naonyeshwa alikujaga, hawana chakula. Nilimpea. Sikujua hapo anazichukua kwa uzuri. Sasa venye nilimpa zile pesa, kwenye aliendanga ndio alipeleka zile pesa. Unasikia? Mimi nikawa natumua pesa nyingi na mzungu. Pesa. Huyu mzee. Pesa. Mimi nikejipanga kama hakukuwa na shida, ningekuwa tajiri sahi. Huyu kijana akaanza kutumana. Akaja, ni mzungu akaja akanichukua, tukaenda naye kwa holiday Ulaya. Nikatembea alafu nikarudi. Niliporudi Kenya, hiyo ilikuwa first holiday. Niliporudi Kenya, yule kijana akaanza kutuma watu. Ati mwambieni Muso amzalie mzungu mtoto na mimi anizalie. Nikaa nasikia hizo story, ni story zinakaaje. Akanifuata mwenyewe sasa yule kijana. Umzalie mzungu mtoto mmoja na mimi unizalie mtoto. Mimi ndio najua venye ninajua ambavyo wewe hujui. Hivyo ndivyo anakuambia. Mimi nikaanza kuchanganyikiwa, najiuliza nini hivyo anajua ambavyo sijui mimi. Hapa kwa kuniambia nizalie mzungu, nikaona ananitakia maisha mazuri. Unaona?
Lakini hapa kwa kuniambia nimzalie na wakati sahi ako na bibi na mimi tayari nimeolewa, ikawa hai make sense. Unaona? Nini nilifanya? Mimi nitazalia mzungu, lakini huyu sitazalia yeye kwa sababu yeye ako na bibi na sasa kuharibu ndoa za watu. Mimi ndivyo nilifanya. Nilizalia ule mzungu juu sisi mapenzi yetu ilikuwa inaendelea tu vizuri. Nilipojifungua ule mtoto, hapo ndio vituko zilianza. Hapo ndio vituko zilianza. Nauliza mtoto ukiwa Kenya? My first daughter nilimzaa hapa Kenya. Nilipojifungua ule mtoto, yule kijana, yani ninalala nilienda bara kwetu nikajifungulia kwa aunti yangu Nakuru, alafu nikarudi Coast. Sasa venye nilirudi Coast, vituko. Kijana ananitokea kwa ndoto, nikilala namuona. Ananikujia ananiambia nilikupenda. Ni nini hizi? Mara nikiamuka nakuta nimekatakatwa kila mahali. Mimi msichana wangu wa kazi tumekatakatwa, tumewekwa X kila mwili mzima, tumekatakatwa na tuoni nani anatukatakata. Na sasa hizo alama zitapona ama zinabaki tu hivyo? Sasa sina ziliisha, lakini unaziona kabisa X kila mahali, mpaka mtoto wangu msichana wangu mpaka tukawa tunaogopa ni nini. Yani vitu una bleed na ni uchungu. Bleed, unaona umekatwa X tu, umekararua X, mwili mzima umewekwa X. Tunajiuliza ni nani huwa anakuja kutuchaji usiku tukiwa tumelala. Hapo ndio vituko zilianza. Yule kijana ananitokea kwa usingizi, ananiambia I'm a devil worshipper. Kai, mimi nilianza kufiatuka kwa sababu nikijiuliza mimi sikuwahi kwa mganga, sikukanyanga kwa mganga yeyote. Hizi ni mtu ndiye ameniletea, zinatoka wapi? Ananitokea kwa ndoto, ananiambia yeye ni devil worshipper. Namuona kabisa tunavutana, ananivuruta na mimi nakatalia. Ati nikamng'oa mguu wake mmoja, ndio akaniambia. Kwa hiyo kuvutana? Kwa ndoto. Na akaniambia yeye ni devil worshipper. Ndio nikawa nauliza wenzake, naulizia hii story. Watu wananiambia aje, mlienda kuchukua utajiri wapi? Mimi nawaambia sijui, mimi sikuenda mahali. Sijui chochote. Sikuenda kwa mganga, mimi najua Mungu ndiye alinipa mzungu. Aniambia kwani hukuwa ijua ule jamaa ni nani? Mimi nawaambia sikuwa najua. Walikuwa wanajua. Walikuwa wanajua masina wako wainiambia. Ujue watu ni wabaya. Mimi nilisalitiwa na marafiki zangu, walikuwa wanajua kabisa. Walijua. Sasa mimi hiyo shida ikakwenda. Nilipoanza kuchizika kabisa nikasema hapana. Nilienda kwa chief wa mtu hapa, nikaelezea hiyo kisanga. Nikasema huyu mtu amenifanya hivi. Akaulizwa na chief, aje mbona unamtumia huyu msichana? Ndio tukaitwa hapo, tukaambiwa tuvuje hizo maagano. Zile mlifanya wakati tukaambiwa tuvuje maagano na hawachane na maisha yangu. Ni kweli alipoitwa alisema aje, akaulizwa kwa nini umefanya huyu hivi na hivi. Alisema nikijuana na yeye alikuwa hamjui Mungu. Unasikia? Nikijuana na yeye alikuwa hamjui Mungu. Sasa ndio kaamua kumfanyia hivyo. Itabidi mvuje hiyo maagano na hiyo mambo iishe. Sasa tukaambiwa tuyavunje. Ni kweli tulivunja pale kwa kuandikiana, lakini shida haikuisha. Unaona? Haikuisha kabisa, iliendelea. Mimi nikienda Ulaya wazimu napelekwa hospitali. Kabisa ujielewi. Sijielewi. Na hiyo shida ndio ilinifanya mpaka huyu mzungu akanitoa Afrika akanipeleka Ulaya for medical hiyo ndio ilinifanya huyu mzee akanitoanga huko. Akanipeleka huko nadungwa mashindano. It's being now 13 years napitia hiyo shida. Na unaishi kwa most of your life unaishi Netherlands? Sasa ndio ikakwenda 2020 ule mzungu akafika mahali akachoka.
Akasema, Margaret, I'm tired. I'm really tired. Nimevumilia miaka yote hii shida yako ishagi. Ndio mzungu akasema amechoka, na ndio hivyo tukaachana. Kila mtu kapata anyways. Wakati huo wa kuachana, mlikuwa mshapata watoto wangapi? 2. Tulipata watoto 2. Na saizi wako wapi? Wako huko Ulaya. Wakati unasema shida inaendelea kupasisi tukiwa kule, ni vitu kama nini zinakufanyikianga wakati huo ukiwa mgonjwa? Unasikia jini linaongeanga. Jini hilo huongea kabisa. Linasema nitakuua. Unasikia masauti, mara kupoteza fahamu, inakuwa sijielewi. Nakuwa tu kama chizi. Naweza fanya kitu, mimi naona nafanya vizuri, kumbe nafanya abnormal. Ukienda hospitali hawakwambia haswa ni nini kinachoku? Wajua kule Ulaya hawaamini hizi vitu. Ulaya si kama huku. They don't believe in genies. They don't believe in majini or witchcraft. Hawajui hizo vitu. So wao, ule mzee wangu mpaka wa leo huwa naamini hii shida yangu ilitokana na kuzaa ule mtoto, ndio ilitokana kwa hiyo shida. Na hajaiamini kabisa ati ni hizo vitu mpaka leo. Na hii situation inakuaffectaje kama mama ya watoto wako, kama bibi ya ule mzee? Inakuaffectaje? Inaniaffectangi yani vibaya, kiasi ya kuwa yule mzee anaogopa hata kuniona na watoto. Anasikia ni kama unaweza fanya kitu. Anaona kama anaweza hati watoto wake. Na wewe for sure huwezi taka kwa watoto wako? Siwezi. Na umejaribu kupata help maybe kama saizi vile umeangalia matibabu, umetafuta matibabu kule Ulaya na umeshindwa kupata matibabu, umejaribu hapa Kenya maybe kwenda? Ni kweli nimejaribu. Hospitali nimejaribu hospitali hakuna. Mimi nimejaribu kwa hawa wataalamu hawa, sijui unaambiwa kuna mwalimu, kuna daktari wa kuvunja, yani watu kama hao. Nimejaribu, a lot of my money nimespendi sana kwa kwenda kwa hawa watu. Mimi huyu kijana mimi nilimwambia tuvunje hizo maagano. Hata kama ni nini alifanya tuifanye, ndio hizo mambo ziniache. Maanake hizo mapepo huwa saa ingine hiyo kitu inaongea. Siku ingine iliongea ndani yangu. Inasema aje, ulikuja Kenya na huku nitafuta. Imagine nimekuja Kenya, huyo kijana nikaa nilijificha kwa marafiki. Yani imelifikia mahali I have to hide myself. So he knows you in Kenya. Najificha mpaka anasema. Sasa niliporudi hiyo kitu inaongea ndani yangu ikisema, hilo jini ikisema ulikuja Kenya na huku nitafuta, ndakuua. Hiyo kitu inaongea mpaka kuna siku nilianza kuongea kama mwanaume. Mzungu alikimbia mbio nikiwa Ulaya. Alitoka mbio asema, Margaret is talking like a man. Hilo jini sauti yake ni mwanamke? Mwanaume dume. Naongea. So Magi, vile ulikuja huku Kenya, ulikuwa umekuja kutafuta nini Kenya ukaacha? Nilikuwa nimekuja kutafuta tiba. Kwa sababu hiyo shida imeaffect my marriage, imeaffect marriage to divorce. Watoto wangu wanateseka. Most of the time sikuangi na watoto wangu. Most of time niko huku Africa. Most of time I've never been in Europe. Yule mzee amelea wale watoto peke yake kabisa. Na familia yako hapa Kenya wana handle aje situation? Mimi hiyo kitu ya family, wacha niseme huwa wananiombea, and they don't believe in witchcraft. Hizo mambo wanajisikianga, but najua ni watu wa kule bara sana. So wao wananiombea, lakini nobody does anything. Nikiwaambia hata wamtishie huyu mtu tumupelekesha achane na hii mambo, hakuna mtu anafanyanga anything. Ni kama sijui wanamuogopa ama nini. Uliwahi jaribu kumcontact tena? Mimi nimemcontact, hata huwa namtukana by the way. Namtukananga vibaya sana. Na anasema nini? Hajibu. Mpaka last alikuja, nimemtukana na message hii ni machungu niko nayo. Nikaanza kusikia amenichukulia wakili, ananithreat ati atanifunga, nitamulipa zile pesa zote, hata hajui nitauza shamba wapi nimulipe, wakati yeye ndiye ameniharibia maisha. Sasa mimi kati yangu mimi naye nani anafaa? Kweli alipe mwenzake, na ni nani anafaa
astaki mwenzake. Yeye ameharibu maisha yangu forever. Magi, umejaribu kupata usaidizi kanisani kuombewa? Nimejaribu, huwa ninaenda kanisani. Naweza enda nikaombewa zikatulia, alafu tena zinarudi after muda kidogo, hiyo shida inarudi tena. Other than sasa ndio hiyo huwa inanichokesha. Of course. Nakuwa naomba silali, una amani. Yani nikiwa Ulaya I can't live without medication, not when sleeping, yani na niki overwork na run mad. If I work na run mad. And I have to work to survive. Of course. Mpaka sasa imefikia mahali nashindwa kabisa kunini kuendesha maisha yangu. Sasa hii mzee ameniacha, ndiye alikuwa big support vile nikiishi na yeye. Sasa ona niko peke yangu, everything is on me. And in a foreign country, na ndio ukishika pesa haikai. Mimi naendaga mbio kama ni kazi. Hata nikiwa na hiyo shida huwa ninajituma sana. Naweza pata 200,000 leo, ni tarehe 30, ikifika tarehe 5 sina kitu, naomba. Na huwezi explain mali. Yes, siwezi explain how my money disappeared till today. So ombi lako haswa ni gani wakati huu? Ombi langu mimi nataka nipone, kwa sababu nipone. Na yani ni kitu inanitianga machungu sana. Nasikia nimejaribu several times kutaka kujiua. What? Yes, yani inanifikishanga hapo. Naona I have no future. Yani maisha yangu has been destroyed. Unaona, watoto wangu nilipenda kuwa na familia, watoto, alafu ndio hao wenyewe hata siwalei kama vile wanahitaji mapenzi ya mama. Inaniumanga sana. Na huyu mtu alikuja alisema ataniua. Hata nikiwa Ulaya nilikuja pata messages, emails nimeandikiwa ati alisema ataniua. Ni mambo ya dhiki, ya kuogofya. Mambo hata nikikaa tu wanataka tu kuongea throughout. Wow. Wakati umeshare story yako saizi na familia Tuko, na unajua ni kubwa sana mpaka Ulaya, kila mahali. Yani sina kwa kupumzikia, sio Kenya, sio Afrika. Kila mahali huwa tu, nikija huku inakuwa hivi, nikienda kule inakuwa vile. Sasa mimi huuliza dunia yangu ni gani? Mimi kama Margaret, mimi kwa sababu ni binadamu, na hizo ni vitu alienda kujihusisha nazo, na si vitu zangu. Unaona? Mimi ningeomba juu ameniharibia maisha. Na kama kuna mtu yote anasikiza hii story, serikali iingilie kati. Juu I have done everything, I have done my best. Na mpaka sasa nime lose hope. Unaona hii mwili yangu hii. Me, I was never like this. Sasa hii tumbo langu linafuranga. I'm swelling stomach. Is it painful? Haiko painful, lakini saa zingine huwa inaniuma. I'm swelling. Sijui niko na jini linakuwa tu. Na mimi nilikuwa mwembamba kama hivyo wewe. Sasa hizi ni mambo gani shughuli? Maana sasa mimi mwenyewe naishi na fear. I don't know next nitakufa lini ama ni nini itatokea. I scare, ninajiogopa mwenyewe. Ukiangalia back kwa story yako, ambapo ulipatana na huyu jamaa, ukaingia kwenye mapenzi, haya mambo yote yalifanyika. Do you regret anything? Yes, what do you regret? Na regret juu sikujua ni mtu alikuwa na nia mbaya. Mimi naona alikuwa na nia mbaya tu, na hivyo ninaonekana ni biashara anafanyia wasichana. Juu naona tukishikana naye alisema aje, yule mwanamke nilikuwa nafanyia dawa Pemba, dawa zangu zimeisha nguvu. Kwa hiyo ni biashara anafanya kama kitega uchumi yake. Una destroy girls life ndio upate pesa, wife. Okay, so unatamani maybe, una regret maybe kukubali? Sikujua, I didn't know. Wajua sikujua mambo ya mashetani, mambo ya majini ama whatever. Mimi sikuwa ijua hizo vitu. I was young, sijui. Unaona hata tulimchekanga. Mimi nilidhania kuna ukimwi, sikufikiria uganga, uchawi. Hizi vya uganga nimezijua baada ya kupata hii shida. Na sasa ndio nije kuelewa hii story vizuri. Nilipo chizi kabisa, kuna rafiki yangu
kutoka TZ. Akaniambia, hii Muthoni, umepata mzungu kakuwa mwendawazimu. Kwani sasa kila mtu alikuwa anafikirianga aje ni wasichana wamenionea wivu, mtu hapa wamenilipua. Ndio akaniambia twende mahali. Tulipoenda tulimkuta mwalimu wa Kiislamu. Huyu mwalimu akaniambia aje akaniambia fanya mikono yako ni mkanyange. Mimi sijai kanyanga kwa mganga, that was my first time. Hata nilikuwa natetemeka. Huyo mtu akaniambia, umekuwa ukinitafuta siku mingi lakini umenipata. Huyo mwalimu. Nikamwambia, nimekupata, sikujui, sijai kukuona, sijui. Aliniambia, tulipewa wewe tukukule. Unasikia? Huyu kijana alikuwa amenitoa mpaka kafara kabisa. Ni Mungu tu ananikatalia. Akaniambia, tulipewa wewe tukukule. Nikamuuliza, na nani? Huyu uliyekuwa naye kabla upate mzungu ni nani? Huyu kijana. Akarudi akaniambia, wewe ni kijakazi cha mtu, unatumikianga mtu, wewe ni slave, kijakazi cha mtu, unatajirisha mtu mwingine. Naona pesa zako nyingi pale, unatumikia mtu. Akarudi mtu akaniambia, uko na jini mkubwa mwanaume na aligharamika ng'ombe. Sasa ndio baada nilikuja jua kumbe ule mwalimu ule kijana alikuwa ameenda pale. Unaona? Alikuwa ameenda kuchukua hizo mavitu huko. Sasa mimi huyu mtu aliyefanya hiki kitu, mganga na mwenye alienda wameniharibia maisha yangu. Kozi mimi si nilijipeleka. Wote wanafaa wachukuliwe sheria. They have really done bad. Hii ni urogi. Magi, ushajaribu hata kujiombea mwenyewe bila kutafuta maybe usaidizi kwa hao waganga? Huwa ninajiombea. Ushaomba mpaka ukachoka nani? Nini unaomba, unaona mpaka unauliza kwani Mungu exist? Niliomba mpaka nikachoka. Bible nasoma. Kila wakati napigana na hizo maroho. Mimi hakuna maisha yangu huwa inaniendea vizuri. Maisha yangu huniendea tu bad. Nakuwa na mikosi, bad luck. Sasa alinifanyia hiyo kwa mimi. Na haya mambo yote hayakuwa yanafanyika kabla nilikuwa niko tu naendelea vizuri. Sasa ninakuwa unakuta mpaka nakuwa rejected na family. Nakuwa most of friends ni marafiki ndio wanasimama na mimi. Kama huyu mama, huyu Magi, she's a good friend na Mungu tu ambariki. Wow, amenisaidia, anijui sana. Naona amenihost Nairobi. Plan yako ni gani vile una plan kurudi back to Netherlands? Mi plan yangu nina plan nikienda kwa sababu mpaka maisha kule inanilemea. Imagine unashindwa na maisha Ulaya. Europe, people are crying day and night. Waende majuu wakafanye kazi. Mimi maisha inanilemea. And I'm even citizen. That's normal. It's not normal. Si kitu ya kawaida hiyo. Si mambo ya kawaida kabisa. So ukiplan kurudi kule? Sasa mimi nilikuwa na plan nikienda nirudi Kenya. Kwa sababu naona hakuna maisha ninafanya. Cha kwanza naona nitakuja ingia kwa debts ya serikali juu hii shida ya pesa. Unaona? Nizuili yangu nchi ya wenyewe sitairudi kwetu. Mpaka nikufie huko na mimi mwenyewe hata huko kwenyewe sikuwa nataka kwenda. Mzungu ndiye alinibeba cha lazima. Sikuwa ninataka kutoka nchi yangu mimi. Nilijikuta tu nimeenda juu. Mzungu amenilazimisha, anasema future for the kids. Nini na hii hali yangu. Na hiyo I need medical nini. So ulikuwa unataka tu kusaidiwa kuacha kuna these things na nataka nisaidiwe. Nauliza kama kuna mtu anakutazama ananitazama amewahi kuwa in this situation amefanyiwa kitu kama hii, alisaidika wapi ama alifanya nini to get her life back? Because I'm tired. I'm getting tired. Na huyu mtu aliyenifanya hii kitendo pia serikali ingilie kati. Huwezi fanya mtoto wa mtu hivyo akishuali. Hata kama ni kupenda mtu. Ni kupenda pesa, no. Sasa hii ni biashara
vijana wameikiria kutafuta pesa na migongo ya watu. Imagine mimi niko Ulaya lakini mimi ni slave ya mtu hapa Kenya. Kuna mtu anaishi kwa maisha yangu, mimi nateseka. Not fair. I'm tired. I'm really tired. Serikali ingilie kati hii maneno. Kuna kitu kingine unasikia kama tumefungia kabla tena? Sioni kama kuna ni story, sitaki kuongea mambo mingi. Hiyo ndio strong message ningependa kusema. Kusaidiwa na. Nisaidiwe. Kama kuna mtu aliwahi kuwa in this situation, alijitoa vipi? Wow. Huyu kijana kwenye alienda, aende, mimi nataka tuende hiyo maagano ivunjwe, hizo vitu alinifanyia. Afanye vile alifanya, mimi nirudi vile nilikuwa. I want my life back. Na nimechoka kuwa kijakazi. Nimechoka kuwa mtumwa kama alikuwa ananiweka kwa utumwa. Punda amechoka haki. It's been 13 years, sina kitu Kenya. Sina. Inauma. Kweli. Wewe uko Ulaya, watu wanaenda Ulaya wanaendelea, wewe uendeleangi. Alafu hakuna mwanaume hata unipenda anakaa. Imagine. Why? Ania nifanye hivyo. I need my life back, really. Okay, thanks Maggie kwa kukubalia hata kushare story yako. Unajua ni sio rahisi. Sio rahisi. Hata kukuja hapa na kufungua roho yako na kutuambia ile ambayo amekupata. Ni matumaini yetu kwamba utapata mtu pale kwa Tuko family ambaye atakubali walk this journey na wewe na akusaidie upate your normal life back. So tunakutakia kila laheri hata unapotayarisha kwenda back to Netherlands. Safari njema na uendelee tu kuomba. Naweza kuambia kuomba tu. Usigive. Pia last ningependa kuongea about kuambia wasichana, kuelimisha wasichana wenzangu. Usipatane na mtu tu aje akwambia ati mfanye maagano ati ni mapenzi na hujui meaning ya hizi vitu ni nini. Watu wengine wanafanya biashara kutafuta pesa na watu. Ama mtu anakuharibia life yako tu hivyo. Na vile serikali ya huku haiamini mambo, hawaamini mambo kama hizi, ama haitambuliki kiserikali, unakuta mtu utateseka sana kitambo, hata unaweza tu kujiua tu ama unajifanya kitu mbaya. I have been very strong. Well, there you have it. That has been the story of Margaret Muthoni. You have seen this type of life challenges that she has had to go through and the things that she's regretting having done previously that are affecting her now. So we urge you, as you watch this video and you want to help her get back on her feet and live a normal life as a normal mother, as a normal wife, as a normal human being, kindly reach out to her through the email address that we will share on the pinned comment and help her get back on her feet. Thank you so much for always supporting us, always supporting our guests. We appreciate you. Please like, comment and share and be kind to Maggie, because right now all she needs is kindness and love. Thank you for watching till the end of the show. My name is Yvonne and until next time, keep it Tuko.